Kakamega County introducing the first comedian of the night. I know you all absolutely love her, the lady from Chebarbar. She loves Musi. Kakamega, show your love for one and only the amazingly talented Jemutai. Jemutai. What you say? Thank you, Churchill. Angapi KDF? Mutu asikulete na Kizungu. Bunduki ni yako, Kizungu ni ya ofisi. Hata mimi kabla nionge, Kizungu inakuanga very good in my head. Bani kifungua mdomo. Sawa. Hata sisi tuliambia Kipchoge, ukifika, ukisha shinda marathon. Mutu akulisa, how was the race? Switch challenge. Kala ba kasa macho gani utafute translator mtu asimsumbue si ndio? Hey, unajua kuna heta alisema watu wenye nakula Kenya ni Jemutai na Waluya, kwani ni uongo? Si mguu hii mguu ni mkalenji, si ni achiswa nini mguu ya achiswa? Nisaidie na chaisa. Asante. Unaona Kenya kuna watu romantic, ni wewe uko na gaidi. Unaona? Wacha ni kunye na chaisa. Agapi kavana? Shika kavana ujibambi. Kunya tu. Chibambi. Iyo ni musuru kabisa. Ukikuna nyasesa? Unaona? Ukitaka wasichana, tafuta mtu wako na china msitu kama uparanya utichilo. Successful people, ngangana tu hapo na braio. Na riji. Hey, lakini kama kuna kitu Kakamega County imenipatia, that I own, as a mom unajua, ukipata msichana wa kasi wa nyumba vizuri umangukia, si ndio? Hey, Mungu alinipatia natoka Kakamega. Lakini tumekaa na yeye tunamaliza karibu miaka 3. Lakini siku ya kwanza kabla akuja kwangu si alinisumbua. Kakamega. Kwanza mara kwanza akaniambia, "Nimaifanya kazi lakini kuja Nairobi itabidi utume fe." Mimi nikatuma. Akanipigia akaniambia, "Na Martina tusikosane. Ujue umetuma pesa na imekuliwa na Filisa, si mimi." Usije ukaniharibia china, na ujue mimi niko on demand. Buka hata simu nyingine kwanza inaingia, nikamwambia, "Ah, pole." Natuma ingine. Nikatuma. But alikuwa msana mzuri akaniambia anapanda gari asubuhi. Asubuhi akanipigia akaniambia, "Eh, ndio nimeingianga kwa gari, mmeamka?" Nikamwambia, "Ndio tunaamka." "Eh? Saa moja ndio mnaamka na sisi tumeanza kupika lunch." Ati naenda kwa nyumba kani hii. Nikamwambia, "Wewe kuja." "Ah, kuja vizuri." Akafika Timboroa. Akanipigia tena, "Eh, madam, hapa kuna pariti sana. Kama na kuna pariti fuko wako sinirudi nikuja na simiu." Nikambia, "Aa." "Kuja tu." Nikambia, "Ah, kuja tu, nitakugawa sweta ya yangu." Haka kuja vizuri, akafika Salga. "Hey, madam. Halo. Kumbe ile achali nilichoma mafuta nilichoma watu wengi hivi. Hey, niko na usuni mingi sana. Hebu nitumia 200 hapo ninuwako miwa. Nipunguze usuni." Nikatuma. Akafika Nakuru. "Ah, madam, ulisema watoto wako wanasoma CPC. Naona gari inaenda hapa National Park Nakuru. Si niendako nione flamingo ndio kiambiwa chora flamingo nimechua." Nikamwambia, "Kuja utaona kwa TV." Akafika Naivasha. "Madam, eh, hii gari imeshikwa. Nitumia yako 250 just in case waseme kila mtu atoe ongo." Nikatuma. Akafika town. Hako wama hii niona. Akaniangalia hivyo, akaniambia, "Eh, hey, madam. Hiyo mwili na mshahara umeniitia." "Eta upunguse ama uniongeze mshahara." Kwa sababu ukiniongelesha kwa simu nilikuwa nasikia ni sauti ya mtu mdogo, tunaweza grow pamoja. "Oh, sha grow." Niongeze. Eh, nikamwambia, "Ai, naliaka. Na ni usiku umevaa shades." Akaniambia, "Wachana na usiku. Hata kama kuna jua, mimi najua mahali jua yangu inaniwakia yako." Tukafika nyumbani,
wakaingia hivi kwa nyumba kanaa eh hey, madam wacheni watu waolewe na watu wako na pesa hii ni TV hii ni TV hii ni simu akachukua simu akapiga kwao eh hey, oneni ofisi yangu mpya hii ni chikoni akaonya sana nyumba yangu yote kanaambia madam na huyu mse yako mlipatana tu na hivi hivi venye nimepatana na simu nikamwambia eh hey. Akasema eh hey. Kwani mimi nilikuwa wapi? Kwani ninachelewanga kila mahali? Nilikuwa wapi hakuniona nikaonekana na simiu? Akanipatia wewe madam sai, ukisikia hoteli inafunguliwa mahali, hata kama mse yako uko busy anaweza kukutuma wende represent. Eh. Mimi chusi simiu kasi anaitwa ngo ni eh macherano anapigana kuja upige nduru. Watu wakuje. Ati oh kondoo imeingia kwa shimo sijui ya nani ndio huyo simiu wangu. Ameenda akaingia kwa shimo anarudi na kondoo kama mtoto wa karasu anapepa paka anatoka shule. Eh. Ame complain. Sasa juzi vile nilimwambia nakuja Kakamega. Amenituma na salamu na juzi kwa anashika majina itabidi niwasome. Kama unawajua uende uambie. Salamu ya kwanza alituma kwa Talma. Unajua jana kulikuwa na nomination. Najua governor si wa UDA. Jana kulikuwa na nomination ya UDA. So anatuma salamu kwa Talma. Eh. Pole sana kwa kuanguka nomination. Lakini ile siku nilikuja senda nilijua tu wewe kurako yezi cha korokoro. Aya natuma salamu kwa chief. Na ujumbe ni kwamba sasa kuku ni kitu ya kuharibia mtu China. Anatuma salamu kwa sister yake Janet na mzee wake Geoffrey. Lakini ujumbe ni kwa nani? Kwa Geoffrey. Umekana mtoto wenyewe miaka 7. Na kwetu hujaileta hata kitu. Si uleta hata maembe ya avocado tupande jua ikiwaka tusemanga hiki fuli ni ya Janet. Anatuma masalamu kwa mpenzi wake Simiu. Eh. Hii mambo ya kurejesta laini imekuja na vitu mingi. Lakini mbona uniblock kwa WhatsApp tukichat? Ujumbe ni kwamba maji ya ugali aionjwi. Asante. All right, show your love for Jemutai.